حشودا ومصاب حمدامبو habari ya siku nyingi yani mimi nimewamisi wale rafiki zangu wale bwenge bwenge bado wapo bwenge bwenge haya rieko rieko wapo nitoa miwani Hamnioni vizuri eh? Hii miwani nitoe nisitoe? Hii miwani nitoe nisitoe? Kutoa miwani oye! Yaani hapa Musoma miwa nikija hapa raha tu. Nianze kujisikia vizuri eh? Ndugu zangu mimi nawakumbusheni kwa haraka. Mimi naitwa Makongoro Nyerere, mbunge wenu na wawakilisha katika bunge la Afrika Mashariki. Na katika bunge hilo mimi ndio mwenyekiti wa wabunge wote wa Tanzania wanaowawakilisheni huko. Kwa kifupi, maslahi yenu ya Tanzania chini ya uongozi wetu yako salama, hakuna mtu wa kutuibia huko. Mumesikia hivi karibuni kwamba katika makada 32 top Tanzania, na mimi pia nimeteuliwa kuzunguka Tanzania nzima kuomba kura za Magufuli. Mulisikia eh? Sasa kuna makada wawili, Bulembo na mwingine mmoja, hawa wanazunguka na mgombea pamoja nchi nzima. Sisi wengine tutakwenda nchi nzima, lakini sio mikoa yote, kwa sababu pia tumekabidhiwa mikoa ya kulea kura za Magufuli. Mnataka niwaambie nani amekabidhiwa kura za Magufuli mkoa wa Mara? Niseme nisiseme? Kura za Mheshimiwa John Pombe Magufuli mkoa wa Mara zimekabidhiwa Makongoro Nyerere. Hapo vipi hapo? Kura za John Pombe Magufuli katika mkoa wa Mara zimekabidhiwa Makongoro Nyerere. Hapo vipi hapo? Mutaniangusha? Kuna vijana fulani wanajifunza siasa bado. Wanasema sema oh, unajua hao watatuibia kura. Hivi hapa Musoma ukao watapata kura hapa? Wapiga picha wako wapi? Haraka haraka, manake leo sio zamu yangu. Leo nataka niwatendee haki, mumsikilize rais wenu. Wapiga picha njoo hapa. Piga picha huku. Ngoja msifanye haraka. Njoo ni wapiga picha. Nataka ukao waone kura za Magufuli Musoma mjini. Musoma! Onyesha kura za Magufuli mikono juu. Mikono juu wote, mikono juu. Wapiga picha angalia. Magufuli haya. Piga kelele. Piga kelele. Magufuli haya. Sisi amwe. Asanteni sana. Eh, piga picha ukao waone. Wao ndio watatuibia kura hapa, sio sisi. Sasa ndugu zangu, mimi ni mpiga debe. Mimi sio mgombea, sawa? Aha. Mimi piga sisi amwaye. Musama aye. Mimi sio mgombea, mimi ni mpiga debe. Kwa naomba munisikilize kwa muda mfupi ili niweze kuwatendea haki, muweze kumsikia Mheshimiwa Magufuli nyinyi wenyewe, sawa? Eh, pale fanyani basi utulivu kidogo. Musoma oye. Haya, punguza munkari, Magufuli yupo. Nasema hivi. Sisi amwaye.
mimi niko kama nyinyi, sawa? Mimi niko kama nyinyi, mimi siko kama Sumaye, mimi siko kama Lowassa. Kuna nini hapo? Kuweni watulivu, kuweni watulivu hapo, kuweni watulivu. Sisi amwe, ngoja nimalize haraka, wakati wale wana au wanataka kuja hapa, wanataka kuja hapa. Mnataka kuja hapa? Mnataka kusogea hapa? Musifanye fujo basi. Musifanye fujo. Sisi amwe. Sasa sikizeni kwambieni. Musoma oye! Mumesikia? Mumesikia habari za Sumaye? Sumaye katukimbia. Hamumtaki? Sumaye akiwa Chama cha Mapinduzi alisema kwamba tukimchagua Lowassa ataondoka CCM. Tulimchagua Lowassa, Sumaye kaondoka. Kuondoka, alianza kuondoka CCM Sumaye au Lowassa? Sumaye alituambia tukimpa Lowassa tutakuwa tumekumbatia mafisadi. Fisadi alianza kuondoka au alianza kuondoka Sumaye? Halafu Lowassa akafuatwa na nani? Mimi kweli nimeamini kwamba Lowassa mfugaji. Kaondoka, mfugo wake ukamfuata. Mimi sipendi kumzungumzia sana Lowassa kwa sababu hali ya afya yake sio nzuri. Mnafahamu kwamba mimi nimewahi kuwa Ikulu eh? Ah, sio kama rais, lakini kama mtoto wa rais au vipi bwana? Katika miaka 24 niliyokuwa Ikulu, nimezunguka pale Ikulu. Ndugu zangu, hakuna wodi ya wagonjwa Ikulu. Ikulu kuna kazi tu. Na anayeweza kufanya kazi Ikulu sio mgonjwa, bali ni John Pombe Magufuli. AKA tinga tinga. Sumaye na mheshimu, lakini sio rafiki yangu mimi. Lowassa na mheshimu, lakini sio rafiki yangu mimi. Mimi niko kama nyinyi, kweli au sio kweli? Kuna mtu anabisha? Nitoe mfano. Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuwa DC. Kuna yeyote hapa kati yenu amewahi kuwa DC? Unaona, siliwaambia mimi kama nyinyi tu. Mimi tangu kuzaliwa Makongoro Nyerere sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Kuna yeyote amewahi kuwa mkuu wa mkoa hapa? Si unaona, mimi ni kama nyinyi tu. Sijawahi kuwa waziri, sijawahi kuwa waziri mkuu. Kuna yeyote amewahi kuwa waziri hapa? Kuna yeyote amewahi kuwa waziri mkuu hapa? Mimi ni kama nyinyi, Makongoro kama nyinyi. Oye! Sumaye amewahi kuwa naibu waziri,
amewahi kuwa waziri, amewahi kuwa waziri mkuu. Mimi na nyinyi ambao hatujawahi kuwa, kwani tumeshakufa? Tunaishi vizuri. Sumaye pamoja na vyao vyote, Sumaye hatosheki, Sumaye hatosheki. Tamaa itamuua. Kutoka kuwa waziri mkuu, leo amekuwa dobi mkuu. Lowassa safishiki Sumaye. Lowassa safishiki. Kwa hayo machache, mimi nipo, nitakuja kuongea na nyinyi. Leo nataka niwatendee haki. Mgombea wenu yupo, mimi nimpiga debe wake, nataka muongee naye. Magufuli mimi namfahamu vizuri sana, na najua leo mtaelewana naye. Mimi sikuja kuuza mbuzi kwenye magunia. Magufuli mwenyewe yupo, nionyesheni kura zake. Magufuli oye! Magufuli oye! Piga kelele, piga kelele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.